Kwanza tumemalizia alafu tufunge mkutano twende zetu, si ndio? Mswahili huwa anasema twende zetu, twende zetu. MCA West Kinyore, Mwami Wips, Mwami Sore, Mwami Anapu Dani. Ya, beni wa mwone ni wako kabila kupingwa. Nita lukora kupa. And he's also my friend. Ni mwambia hile siyasa ilikuwa kitambo ili? Sita kusiesha mwana kabisa. Asante sana Mwami Anapu, my good friend. As leadership, ladies and gents, how are you? Mirembe. As kwa majina nitwe Pona Nangatira, nikiwa mheshimiwa wa hapa Central Kinyore, nikiwa nimechaguliwa kwa mara ya pili pale Central Kinyore. Kwanza nishukuru watu wangu wa Central. Nishukuru watu wangu wa Central. Mejua si rahisi kuchaguliwa tena, wakuwe na imani na wewe tena wakuchague mara ya pili. Just say thank you to all of you from Central Kinyore for having faith in me and giving me another chance to serve you. Thank you. Sina agenda. I don't have an agenda. Because I've not been given that. But I know the people I'm talking to. Students of colleges and universities. Thank you for the convenience of the meeting. Thank you. This is great. And these are two subcounties, I'm high and low. I want to appreciate the convenience of the meeting. I also want to appreciate you people for making to this place. You sacrificed your time to be here. I appreciate you for that. He said the pole, sababu nimekuja kuchelewa. Nimekuwa na mkutano kata. But I saw it good not to miss this session. Hata kuna wengine hawajui vizuri tena wajue timu yake huyu. Niseme nimesema mimi ni MCA wa Central na nimechaguliwa kwa mara ya pili. Na niwaambie niliingia kwa bunge nikiwa very young at an age of 29 years. Nilikuwa nimechaguliwa hapa Central, nikaenda kwenye bunge na waambie nitafusia hii video bora na kupeleka hatia. What is sweet that you can do better for the people? So, nilikuwa nasema nilichaguliwa mara pili. Mara ya kwanza nilichaguliwa nilikuwa na 39 years. Nilikuwa pale penye. I was where you are. I've been told you talked of several issues, including persons, welfare, students, and many others. Internship,
mimi nilikuwa I was in Masinde the day. Wangapi wako Masinde mwenyewe? Wawili tu watatu. And that makes me think that you are twice one of them. Usikuwa unaenda kwa kukimuliza mahali pa kuapply university na apply kwa Kenya na unaanza So, nilikuwa pale Masinde Muliro University for 4 years. Nikatoka pale 2014 and after niwambie maisha ya shule inaweza kuwa ngumu kulingana na wewe, inaweza kuwa rahisi. Challenges zinapitia kukosa kitu. Kitu ya kwanza, kama hauna fees, then it means you won't be in school. I know in Central New York, not only Central, let me talk of the county government. We've done very well in terms of assets. And the excuses were, we've been paying many fees. And that's why it will be for each and every one of us. I used to defend that if we are given only 3 years, let us settle the secondary students. Then we wait. Because we just have to get a meeting and a bad idea, a bit of an idea. I think it is a push. I think it is from this year. I want to teach distribution of the resources, including the assets. And what we are going to do, people will send them to God. And I don't know what others will do with others. But we shall ensure that the government will be the public. So, we are going to be able to do Kena konele dengan siapa pun pelajar, kena konele dia itu. Ah, jika pasal mana berdua, okey, apa dah istana demi itu sampai dah mana kau yang dia nak apa dia experience dia. Mungkin kita juga di kelas, mana sahaja dah, mana tu si kereta kita di sana pasir di mana mana, di mana mana di mana mana.